Akae nanyi? Akae nawe pia. Mungu akiwezesha mtumie mvua mpande. Na wale ambao wajatoa mazao harakisha, wanasema itaongezeka. Bwana akae nanyi? Akae nawe pia. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu aangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aoneshe wema wake na kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Serenyo wu.